Imefika na ikapita na tumeona kazi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kika Mungu amekuwa mwaminifu, ametushikilia katika uchovu mwingi, katika kufanya kazi nyingi, lakini katika yote akapokea sifa na utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii tuseme ya kwamba kazi zetu sio bure. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuja kuwa katika kongamano kama hili ambao tumekuwa nayo. Najua tumekuwa tukifanya kongamano, lakini imekuwa tofauti. Tumekuwa tukienda door to door, tumekuwa hapa ndani, tumekuwa kwa crusade na tukarudi kwa revival. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko inasema ya kwamba wote wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Kwa hivyo nasema tumeona kazi za Mungu zikifanyika, ametutia nguvu katika mambo mengi ambayo tumekuwa tukifanya. Wamama wengi wamechoka, vijana wamechoka, wazee wamechoka, wote waliohudumu wamechoka, lakini hakuna kazi ya bidii isiyo na malipo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanafunzi walipomwendea Yesu akamuuliza, na tutafaidika na nini katika kazi zetu kuziacha? Yesu akawaambia tutapata mara 100 hapa duniani, na mbinguni tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo najua tumekuwa na kazi nyingi, tumekuwa na uchovu mwingi, lakini neno la Mungu, maandiko na Mungu anasema hatavunja neno lake wala kuligeuza, atalitimiza kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo waweza ikawa wewe uliwekwa katika pati fulani na ukachoka zaidi ya mwingine, nataka nikwambia kwamba kazi yako sio bure. Na hata kama ulichoka kiwango cha kulia, kila chozi la mteule limepimwa na Mungu. Na hakuna jambo ama jasho uliolitoa ambalo wewe utachoka na hautalipo. Hakuna kazi ya bidii sio na malipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mmoja, sitasema kwamba Bwana akubariki wewe uliokuwa pale, tayari Mungu atakubariki kwa sababu ni kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata yule aliyekuja kusikiza. Amen. Hebu tupigieni Yesu makofi kwa sababu na kijana wangu anamuita baby ameingia ambao ni Salimu. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya Salimu. Amen. Salimu, hebu simama, fanya mkono hivi. Sana. Hebu unasema ni baby wangu kwa sababu anaitwa kama pastor. Ninampenda sana kwa sababu tulikaa plot moja akiwa mtoto mdogo. Na akatoka katika pande ile nyingine, ile jina nimetaja, hakaja kwa Kristo. Kwa hivyo nasema ya kwamba hata katika kongamano hii hatukupiga ngumi hewa kwa sababu baby wangu amerudi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa amepotea, alikuwa muda mwingi, na hata tulisikia jambo iliyofanyika sehemu za kule, alikuwa mmoja wao, lakini Bwana akamshikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba mengi yalifanyika, kuna vikundi vingi ambao vimejiunga katika huni na walisababisha wengi kufa, sababisha hata jana kule sehemu za Kanani, kuna mama mmoja aliyopata ajali katika ile ajali ya Mijomboni, akafa akiwa na ujauzito wake, ni wa kule Kanani kwa kafacho alizikwa jana. Kwa hivyo tunapoomba tuombee youth yetu kwa sababu wengine wanaingia katika vikundi visivyostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwaombee kwa sababu wanakuta tayari wametumbuka kule kuungana. Vijana wetu wanaenda wanaungana na vijana wengine, na kumbe katikati yao zile vikundi kuna wale ambao wako na sumu mbaya, wana wanaambukizwa na wanafikia kuangamia. Kwa hivyo tunapoomba tuombee vijana, na sio vijana wa kiume tu, hata wa kike. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu atulindie vijana wetu, ili baada ya sisi kutoka waje wengine wakasimamie imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna wasichana wetu pale ambao pia walikuja katika msedi yetu, ambao hatukupiga ngumi hewa bure, bali tulipata uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Praise and worship wetu, tuwapigieni makofi. Amen. Jamani, Bwana alituwezesha mpaka tuliimba nyimbo zingine. Nilipata yumba mpya pale kwa crusade wa kusema alo mbinguni. Kumbe hata tunaweza tukapiga simu na tukaongea na Mungu wetu. Amen. Alo mbinguni, alo kwa Mungu, unaitisha chochote unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja alitumika mahali alipowekwa, na Mungu aonaye akaweze kutenda kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo kwa sababu tuna mchungaji yuko na nafasi hiyo mbele na tunajua kuna mahali wababa wanaenda, sitakuwa mwingi wa maneno. Ningetaka nikaweze kumleta ili akaweze kuchukulia hapo endelea. Tupigie Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bende alikuwa kwa mwana chukista hiyo nikuja hapo chini. Chukista hiyo sana. Nachukua nafasi kushukuru nyote ambao mmekuja ibada siku hii ya leo. Nataka ndio nikuja hapo karibu ndio hiyo kamera yangu ilichukue vizuri. Nafikiri baada ya wazee wamekuja hapo nyuma yenu tutaweka stand ya hiyo kamera hapo nyuma yenu. Ndio hii chukua hivi, najua ukiangalia TV hiyo ukichukua ni kwa pale na inabidi unaangalia hivyo. Hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe. Wageni ambao mmekuja siku ya leo, karibuni sana, tunawapenda. Amen. Zamani tulikuwa na sheria hapa Watamu iliyowekwa na wachungaji ya kwamba mtu akitoka kanisa lingine lazima andikiwe barua. Tukaitumia mara miaka mingi sana na ikawa wengi walikaa nyumbani, kwa maana kufikiria nitaenda kwa ile kanisa alafu ile pastor ataenda mwambie pastor wangu ndiye andikiwe barua. Siku moja nikaandika mhubiri hapa kutoka Swezi. Kuna Swezi na kuna Swezi. Swezi ndio ya Afrika. Swezi na ndio ya Afrika. Kwa King Swati. Anaitwa Primus Mamba. Akaja hapa kuhubiri. Okay, hapa kanisani tumealika watu wa kutoka sehemu mbalimbali tu. Mbalimbali tumealika. Sasa akaniambia nili katika maongezi nikamwambia sisi hapa tuna sheria. Mtu kutoka kanisa lingine lazima andikiwe barua. Akaniambia mnafanya vibaya. Kwa maana waonaje umelazimisha andikiwe barua na kule hata rudi na hapa kwa pia hata kaa. Basi atakaa nyumbani. Basi kuanzia wakati huo niliwachana hiyo sheria ya kupata barua. Bwana sipewe. Kaniambia labda mtu alikuwa kule aliko yuafa na Bwana amemleta kwako ili kwamba apone. Alafu wewe unamdidimiza kabisa. So kuanzia wakati huo, alafu mama mwashigadi alipokuja. Bwana sipewe mama mwashigadi. Hebu simama tu uwema. Amen. Huyo ndio mwashigadi. Makofi mazuri kwake. Alipokuja kanisani mara ya kwanza niambia pastor, mimi nimekuja. Lakini usiniulize kama nimetoka kanisa gani. Nimetoka moja wapo ya makanisa hapa. Lakini usiniulize nimekuja hapa kwa sababu nataka nipone. Na kuna shuhuda ambao mama mwashigadi yuko nayo ambapo siwezi sahau. Manake wakati walikuwa na kesi ya nyumba yake Malindi. Basi akaniambia tufanye nini? Tukazidi kuomba lakini tukashauriana kwamba tuachie Mungu. Usijui kama ulipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli nimeleza pasta huko nyumba nilikuwa na mshindo kana kamili Malindi. Nimejumika nilipa nyumba na nikakosa. Lakini kupitia kwa pasta ulizungua hakunekania ile nyumba nilirejeshwa pesa, maana niliulizwa maswali mawili. Unataka nyumba ama unataka pesa? Nikamwambia leo mimi nataka pesa, maana ile nyumba hataki nayo kwa sababu shabaki na nyumba yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kajua hayo yote kwa sababu nilipita kwa mtumishi wa Mungu, nikaongea na yeye, tukaomba sote, ndipo haya yakatokea. Maana ilikuwa baada ya miaka 6 ndio nilikuja kuongea na mchungaji. Nilikaa Malindi kupata usaidizi, nikaja hapa, nikaenda kwa kanisa fulani, sasa kulitaja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali hapa kweli nikafunguka na kuongea na pasta. Na baada ya kuongea na pasta nikaulizwa maswali kama haya mawili, na kweli mwisho wake nilirejeshwa pesa bila shida, maana Yesu aligaramika, alipiga raba stampu nilipoingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru sana, anakumbuka maneno hayo na yalitimia kwa sababu Mungu kupitia kwake basi akawekea raba stampu nipate kurejeshwa pesa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pige Yesu makofi mazuri. Okay, tulifika wakati nikamwambia tuachie tu Mungu atafanya haki. Bwana sifiwe.
Naam, na mimi pia ikafika wakati nikanunua property nikalipa, manake nilikuwa wakati huo nangangana sana, tukalipa lipa hela ikafika 20,000 mama sindi 20,000. Tulipoenda tukapata fence imewekwa na mtu anaendelea kujenga kwa ile plot yetu. Na nilipoenda kwa ndiye niuzia, nitakuwa nifuatilia pia ndiye niuzia, lakini ukweli ni kweli. Yaani mimi ndimi mtu ambaye sionagi shai kusema ukweli. Wewe ukinikosea nasema tu ule ukweli hata mbele za watu. Akaniambia wewe ufanye ufanyano, yule nimemuuzia shamba akuna pesa utampeleka mahali. Kaenda kijana kweli hivyo ni sawa. Maana uko na pesa mnidhulumu. Okay, kijana akaniambia, "Eh pastor, amekwambia hivyo?" Huyu amekwambia vibaya. Pesa zangu sio kwamba mtu aende akijitangaza nayo kwamba niko na pesa. Lakini mimi nikaachilia, na siku niliachilia tu Mungu akanipa uwanja na sasa hivi naishi kwangu. Amen. Hallelujah. Nimezoea nikiomba na haifanyiki mimi naachilia personally. Kuna freezer. Unajua aliyetufanyia hiyo tena amekuwa rafiki. Sijui kama anakumbuka ama hakumbuki. Mama yule mzee atakuwa anakumbuka kweli. Sijui kama hata anakumbuka, lakini amekuwa rafiki yangu sasa, ambao hata nikiongea haya nasikia kama nikimuongelesha labda atakwazika. Lakini alikuwa na freezer yetu ndogo. Akakatalia kabisa. Sasa mama akasema hiyo tuwezi acha, lakini tulipoachilia tukapata nyingine kubwa. Amen. So what am I saying? Hapa sisi tukiachia Mungu, tuachilia Mungu kweli kweli, na Mungu wetu hawezi kutudisappoint. Amen. Anakuja kwa njia yoyote. Wewe ukimwachia yeye atakuja tu. Amen. So mama mashigara, niulize pale nimetoka pastor, tafadhali nimekuja tu hapa. Kwa hivyo kama uko hapa na umekuja, ukisikia moyoni mwako roho inakuambia hapa ni mahali pa sawa, ndugu yangu, hata kuuliza maswali mengi. Wewe kaa, lakini kawa ni iwe imetoka moyoni mwako, umetest umeona hapa ndio mahali pa sawa. Lakini mimi kwa ujasiri mwingi, I normally believe ya kwamba hapo Watamu the best place to be ni hapa ndani ya Grace Abundance. Hallelujah. Pige Yesu makofi mazuri. So feel welcome. Wale ambao labda umetembelea mji na unatoka nje ya town, basi wakati wote ukitembelea mji wa town wa Watamu, fanya hapa mahali pako pa kuabudu Mungu. Na kama ulikuwa unatafuta mahali pa kushiriki hujapata, basi the best place to be ni hapa ndani ya Grace Abundance Evangelism Center. Kwa wale ambao hawajui, naitwa Rev Samuel Owino Wangwa. Yes, Rev Samuel Wangwa kwa Facebook, ukinitafuta pale utanipata. Facebook Rev Samuel Wangwa, YouTube Rev Samuel Owino, TikTok Rev Samuel Owino 1, Instagram Samuel Owino 2, kitu kama hizo tunatupata pale tunaendelea. Matangazo yetu ni kama ifuatayo. Nataka kwanza kabisa niseme asanteni wana Grace Abundance kwa sababu ya kazi jema ambapo mulifanya. Siku moja nilikuwa nimevunjika moyo katika mji huu wa Watamu. Na nilikuwa sikuwa nafanya kazi ya askari. Nikatoka kazi ya askari, nimevunjika moyo, nimetatizika. Nikiwa barabarani pale, kabla sijafika nyumbani, nikasikia Mungu akiniambia kwa sauti, hakuna kazi ya bidii isiyo na malipo. Praise the Lord. Nikapata nguvu mpya. Kumbe hata hii yangu pia siku moja nitalipwa. Na naamini ya kwamba hata wewe ambao ulijitolea lazima siku moja utalipwa. Amen. Mungu wetu habahatishi. Yule alisema Mungu wetu hakawi wala hawai. Alikuwa nani aibongo? Iko faida kukaa na Mungu. Iko faida kumsikiliza Roho. Usivunjike moyo. Iko faida kwa Mungu wetu hawai wala hakawi, anakuja kwa wakati wake. Amen. So rasmi nimeshatangaza kwamba 2025 tarehe za kongamano inaanza 13th ya April mpaka 20th ya April. Na wale walikuwa hawako, because this year we must work together. I insist on that. Kitu wa kinaniumiza sana. Hii kinaniuma hata kama ni mshirika wangu hapa na sikuelewelewi, ujue hiyo inaniumiza. Ya kwamba wakati na kuhitaji sita kuona, wakati na changia mambo huta changia, lakini wakati wataka jambo lako alafu mimi nikose utaniambia sina upendo mimi. Siku moja nilikuwa napita hapa mtaani, barabara ya Roger Planet kwenda pale kichakani kuelekea Davaso. Nikaona pale katikati kuna nyumba nyingine nzuri pale pale pasta masika kwa kinisha pa nyuma pale mbele. Basi tukiwa tunatembea, mtu anasema nyumba hii nzuri hivi,
Lakini huyu mwenye nyumba ndugu zake wanaishi maisha ya kuteseka huku mtaani ukiwaona hata ni aibu. Then nikakumbuka ndugu yangu aliwahi kuniambia. Nikasema ukiona mtu anateseka na ndugu zake awashughuliki. Ah, hakuna mtu ambaye apende ndugu yake afanikiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa akowele. Akona magari, akona vitu na ndugu yake ananiliyo. Anateseka kwanza kumshughulikia. No, there must be something ambayo ilichangia. Hallelujah. Ichangie mimi niwe na nyumba nzuri. Niwe na magari mazuri, lakini ndugu yangu nikose kumsaidia. So, hata pastors tu wale nao sema hawana roho nzuri. Kuna kitu kilifanya wawe roho mbaya. Tuelewane hivi. Because we are human beings. Sisi ni wanadamu. So, there's no... Hata nitaumia wakati ambao utanihitaji. Pastor Joe, I come. Eh? Lakini wakati kuhitaji, sasa wewe haukuji. Okay, secretary... Usimame na kitabu. Because I'll repeat this. Sitaki ifike mwezi wa 10 ndio tuanze kulumbana au lete tuliandika. And we secretary wa kongamano every month utakuwa unatukumbusha. Mimi ile amount nimeweka ni ngapi kwa mwezi wa Maloisi? Right? Every month ni ngapi tunafaa tulipe? Eh, inafaa tuelewe ile amount ambayo tumeweka ikifika mwisho wa mwaka. Ulisikia yule pastor asema the most what? Ile kanisa ambao ni alisemaje pale Pastor Cyrus? The wisest church in town. We are really wise. Because sikio nataka la 5 tumeanza kuweka sahihi. Mwaka ikisha tukakosa kweli. Hata alikuwa anashangaa nikimwambia we are on deficit. Ali nikamwambia tuko around juzi nikichukua ile census tulikuwa 45 people. Now 45 people akasema hata kama kila mmoja amesema atalipa 5000 every month, 1,000. Yearly 450,000 approximation. Unaona? So hivyo ndivyo inakuwa. Na we will not struggle. Tutakuwa tunafanya vitu vikubwa bila kung'ang'ana. So wale ambao walikuwa hawako Jumapili tukiweka pledge. Na mimi nitaendelea. I'll make sure. Na hiyo kitabu kiwe pale. Na unaona? Kanisa tukumaliza miaka 21 limekomaa. 21 years, iko machua. Lakini ikifika 50 years, imekuwa dini. Sasa, hii yetu imesha koma. Na tunaelekea kwa dini. Nao dini na wachokoza, lakini wanafanya mambo vizuri. Kwa dini, kama hauna kadi yangu ya ubatizo, you are not my member. Kama sijaona tithe yako every month, you are not my member. If you don't participate on what we are doing, you are not my member. If things happen, what I do, naenda kwa kitabu changu kwanza. Ni on this person. Na hili lifanyika na wambia mara 100 na kadhaa. Kwamba mke wangu huyu dadaka alikufa Mombasa. Akiwa na shirika ni sana neno. Walikataa kuzika wakasema huyu si mshirika wetu. Ndakuruka baba. Kanisa mnasikia wenye mashahidi. Mkisikia pasta na kataa kuenda. Kasema I'll be saying this. Nitaruka. Nitaanza kule. Nimekuwa I'll be gracious many years. Now hata grace inakuwa na mwisho wake. So, nataka wale ambao hawako wako last week tukiweka pledge. Na usiweke kubwa, weka tu kile kiasi ambao unaona kwamba this one ninaweza kulipa. The lowest amount ambao tunasema kwa mwaka mzima, siwezi kuambia shilingi 500 kwa mwaka. Hiyo utakuwa unanichezea. Cause hata kama ni 1000 kila Jumapili pesa yako unaleta kila mwezi 100. 100. Hata hiyo 100 tukienda ni 12 months kwa 1200. So the lowest amount kama ningeulizwa mimi ningesema 2000, but let us divide kwa 1000 kwa maana nilisema kwamba pia kuna watoto. So between hiyo aliweka juu ya mwisho alikuwa ni ngapi? Habari? 35. Sasa hebu wewe yourself katikati ya 35 na 2000 utaweka ngapi? Manake sababu gani nasema hivyo hapa katikati tuko na ujenzi huu pia tunajenga and other things na hata hivyo pia nitafurahi nikiona nyumba yako inaendelea vizuri ndio maana spendi watu nyumba ambayo ina condition tunashukuru kwa sababu ya tunapoanza kuishi tunaishi kwa nyumba za wenyewe sasa unapoishi kwa nyumba yangu wenyewe tunamnufaisha kidogo na kama kwa nyumba yenyewe pia make sure umelipa hizo nyumba. So nafurahi kwamba lazima uwe na program ya kulipa mwenye nyumba yake. Isije ukachukua hela zote upelekea pasta alafu nyumba unadaiwa. Hiyo pia siwezi kukubali.
Manaka hapa nyumba kanisani kwangu hapa kuna landlords, landladies they are here na pia kuna wapangaji. So hatuwezi curse wenye nyumba, hatuwezi curse wapangaji. But when they are doing so, wewe pia ufikirie kuishi kwa wewe pia kuwa landlord. Na mimi nashukuru wale niko nao hawana roho mbaya. Kwa mfano mama Helen tumekuwa naye hapa. Hata wakati watoto wangu wasichana wangu wanaishi pale kwake, ilifika katika pandemic wamekaa sana bila kulipa, akawavumilia. Na wengine wanaona shukrani. Unasikia kiondoka kwenye nyumba aende anasema yule mama mbaya. Sasa mbaya anakudai mbaya wako kwa wapi? Ingekuwa wewe. Ingekuwa ni wewe utakaa nyumba yako miezi sita hakulipa hame na pesa. Mwenye nyumba ni mbaya ni ama ni mpachi. Eh. Okay, wale wako hapo last week tusimame. Nika pledge. Huko ka pledge. Simama tu sasa kwa miguu yako. Alafu tuanze kusema wale hawako kwako. Kama huko hapo last week tuweka pledge. Simama kwa miguu yako. Wale hawako wako. Kama huko wako last week tukiweka pledge. Unasimama. Yes, asante sana rafiki yangu pale. Asante na kwa kuona. Asante. Sasa yani ukiwa umerelax, usiseme kwamba pasta kasemaje hapana. Ama tufanye nini? Priscilla, enda polepole ukiongea na yeye kwa sikio. Usiseme kwa sauti, sema polepole, make sure. Ehe, na hata binti yangu pale pia binti zangu. That's good. Musa aliambiwa fundisha watoto wetu wafundishwe. So we are teaching you. Na kufundisha jinsi ya kutoka. Uwa na binti yangu Lois, namwambia keep change. Na mimi version yake ya keep change nilipenda sana keep change yake. Ya binti yangu Lois huyo. Nikimwambia yuko wapi Lois? Njoo. Huyo binti yangu. Njoo. Situmpige makofi binti yangu anapokuja. Na kijana pia amekuja. Ile keep change huwa maana yake inafanyika vipi? Nikwambia unasimama hivi vizuri hivi. Aweka Tupigie makofi mazuri. Keep change ni pesa ya kuchanga. Mtu akupatia pesa akikwambia keep change, unaenda kukeep ndani ya kibenki. Itakusaidia siku nyingine. Tupige makofi mazuri basi. Hiyo ni basi ya binti yako. Akikwambia keep change, najua hiyo change na ukipiwa iko mahali. Juzi nilisikia fununu kama amesema mama ni kama huwa anaendelea pale ambao mimi ni keep change hapo. Kwa hivyo nitahamisha. Ni keep change kwingine. Yes. Kwa hivyo huyu pia nitamwambia keep change mahali. Sasa zile hela unaopewa na mzazi kwenda nao shule, kama na kwa mtu wa Mungu, sehemu hiyo unaweka sehemu ya Mungu, sehemu ya keeping change, na tunaenda namna hiyo. Kwa hivyo tunafanya namna hiyo. So unaandika tu kile ambacho unajua kwamba unaweza within a year kwa roho safi. Kwa roho safi. Okay. So I want us just to work together. To work together katika kongamano letu mpaka ifike mwaka huu iliyopita. Kongamano mwaka huu nilitaka to benefit kweli kabisa. Ndio nikaenda sema twende door to door. Wale vijana wote unaowaona, awe ni wa hapa kwetu, wawe ni wa Mombasa, wawe ni wa Ukambani, wote wana tabia moja. Na hata watoto wako usione kama wajirani ndio mzuri. Huyu wako pia ni mzuri tu, lakini ukimwachilia atakuwa mbaya. Kwa jirani awe mbaya, mzuri. Sasa miaka yote wakikuja hapa, tunasema watu wanakaa darasani. Tukisema watu waje hapa, wao wanaenda kutembea baharini. Wanatembea baharini, ikifika lunch time, ndio hao. Wanakuja, wanapiga lunch. Wakimaliza lunch, wanakaa hivi, wameondoka ni baharini ya huko barabarani. Wazunguka, kijioni, nifika jioni dina, ndio hao. Nikawaambia wataenda door to door. Nashukuru mmoja wao akaja akaniambia, pasta wale wamesema wanajua vile watafanya mpaka wata make sure hiyo don't know how any. Nikamwambia kawaambie ama usipowaambia, mimi na wao tuone nani atakayejua kufanya mpaka mmoja asifanye ama mwingine afanye. Wataenda door to door. Kama
wanajua kile watafanya mpaka siende. Mimi na Joseph ndafanya mpaka fanye nini? Walienda wangu waenda. Walienda hata kama shingo mbaya. Hallelujah. So that was so powerful. Manake nawafundisha evangelisti, walienda door to door wakaletea habari. Sasa bado kazi kwetu. Ashes. Zile majina yote na address ifike kwa mzee Nyamai. Hayo majina na address zifike kwa mzee Nyamai, Pastor Nyamai. Alafu tutaanza kuwafanyia follow up na hiyo simu. Eh. Mimi naambia kabisa jana nimetumiwa kwa hiyo simu yangu nyingine. Nimeweka simu na tafuta vitu ambavyo niko navyo. Nimaji jana nilikuwa natafutana na kwa miwani. Mimi baba mfukoni katafuta wewe. Sasa hata jana nimetumiwa message wa ATG. Kutoka acha nikuonyeshe. ATG hata ni bado hapo mbele Saturday jana. Welcome, naambia welcome to Healing Pool Service. Tomorrow from 5 a.m. to 4 p.m. Operation Okoa Boma, Friday 22nd, and the luncheon on the 3rd this month. ATG Nairobi headquarters with Apostle Lucini. If you want to stop, *5, *456, *9, *5# if you want to stop. Kwani sisi hatuwezi kutengeneza vitu kama hivyo? Tunaweza. Hii natumia kila mwezi na mimi nilisema siwezi kukata kuistop bila na bali stop. Na iache ndio nikaweze kuupdate pia vile ninavyofanya mambo. We learn from others. Amen. Hey, so I learn from others. Kwa hivyo zile nambari ambayo tumepewa, tunatafuta sound message, tunawatumia watu na pia tunawapigia nini? Simu. They will feel ya kwamba wako valued. Yeah. Hey, lakini wewe ulipea namba ya simu na hata upigiwi. Hata unajiulizaga nilipea namba yangu ya kazi gani? Yeah. So please ushers, utaleta hiyo hizo na majina na hizo namba za simu, alafu sisi tutafanya follow up. Tena ni rahisi sana, badala ya kwenda nyumba kwa nyumba tunawapigia simu. Then tutawaalika kwa ibada zetu za katikati ya wiki. Alinisikia Theophila akisema ajui ninakuwa vipi, lakini sasa we are back to our normal services. Monday, Tuesday, Wednesday kuanzia saa 11 hadi saa 1 tuko mahali hapa tunafundisha, tunafundishana. Tunafundishana. So tumekuja kwa normal services zetu, alafu leo kuna ushirika wa baba, tunaenda kwa Mr. Steve Muli. Nisikia alikuwa hapo? Ametoa hotuba. Ametoa hotuba, anajua ana shughuli nyingi. So leo tukimaliza ibada hapa, anajua tuenda mama. Anajua. Okay, that's good. Tunaenda hapo na tukitoka hapo sasa tutakuja kwa mmoja wetu, alafu tukiwa kwa mmoja wetu tunaenda kwa mzee, kwa mama Edith. Mama Edith yuko wapi? Ajaja leo kwa mama Edith, mume wake pia anatungojea huko nyumbani. So tutaenda. Hata wewe kama uko hapa na mume wako atushiriki naye, na wewe sisi tungependa wewe kamwambie kuna wababa kule, alafu tuletee habari. Au kama amekataa, okay, kuja tuombe na wewe na tuondoke, lakini tunaenda namna hiyo. So leo tumaliza ibada, tunaenda huko kwa Mr. Muli. Wale ambao nimewabatiza nimeshapata majina 5. Sasa mimi sitaki kusumbuliwa. Kusumbuliwa kiaje? Huwa ninabatiza watu na peana kadi. Nikishapeana kadi, watu hawaji kuchukua kadi zao mapema. Sasa kule katikati ya mwaka huko, pasta ile kadi yangu ya ubatizo. Wewe utakuwa unanisumbua. Nakwambia ukweli, hata jana tumepata certificate zingine, nimeongeza. Na kabla kufika mwezi wa 6 makaratasi zangu ni mingi tu. Mingi tu. Hata kuna mengine kitumana, kwanza zilizobakia pale nikapewa mimi nikae nayo ndio mwenye shule. Sasa wewe ikiwa kama saa hizi zimefika hivi, unakuja mwezi wa 7 kutafuta hizo cheti. Nitazitoa wapi? Naweza kuwa ziko hapo ndani ya droo yangu zimejaa na zijaa. Sasa inaliwa kama bado mbichi. Kama nilikubatiza within, in fact if possible leo, ndio unipatie hiyo jina, nipeane kule ikiwa type, itaipiwa kabisa. Else itakuwa inabidi nichukue ni niandike kwa karaka kwa mkono sasa. Because now unanifanyisha kazi ambayo sio. Ni shilingi 100. Nashukuru nishapata watu 5 majina yao, na wale nilisema muandike hapo hiyo majina repeat. Sababu gani? Siwezi kuenda watu wote mkuje kwangu. Kwa maana nasema enda kwa fulani. Ashes unanifanyia kazi nzuri. Waliobatizwa wapatie hizo hela. Unajua najiokoa. Mimi pesa ikiwa mfukoni mwangu,
Saya wanapita pranga kwa kemu. Alafu mtu anasema, "Pastor, hata hao jamaa ambao ninasikia njaa. Mimi kama na mia mfukoni nitamnunulia. Na kumbe mia yako ya kadi. Umeniweka babaya." Eh, pastor amekula pesa. Na mimi pia basi nisikia njaa na niko na pesa mfukoni kwa chakula, nitakula. Nitakula. Ndio maana anasema ikae na fulani. Wajua wabili wenzangu jana walishangaa sana juzi nikiwaambia hizo pesa zinakana mweka hazina. Na hiyo ndio truth. Ile kamati najua. Naendelea kuchukua nikaenda kutumia kwa hiyo mambo. Walishangaa wale wabili wenzangu nimesema hizo pesa more than niliwadanganya kwamba only 20. Sasa walisikia 20,000 ikani mweka hazina. And I tell you, hizo 200,000 zote hazikuwa mkononi mwangu. Chua, hizo 200,000 mlizochanga mimi haijaingia kwa mikono hii. Nimeichukua nikiwa hapa lakini nikapeana kwa mwekazini. And I have no problem with that. Lakini kija kwangu naitumia na usiulize swali. Amen. Mimi microphone nyingine inaona kama inakauka. So peana jina lako vizuri ila kwa unataka kwa wewe kwenye hicho kadi yako then alafu kwa baba. Amen. Aha, sawa. Kwa baba tunajiandaa kwa sababu ya street gospel. Si kwamba vile tumeanza crusade ndio sasa tumeacha kuhubiri. Aha. Mjikusanye. Muanze kujipanga atakayeongoza program ni nani, atakayehubiri nani. Ni siku 4 za kuhubiri, Thursday to Sunday. Kwa hivyo muanze kujipanga wa baba because we are back to the streets with the gospel. Aha. Kwa hivyo alafu nini? Jana tulikuwa na graduation, na shukuru wale ambao mlikuja witness wakati kwa tuna graduate kutoka chuo inaitwa World Partner. Tumekuwa na workshops. Sasa dada yetu tumshangilie kwa makofi, dada yetu Irene, makofi mazuri kwa Irene. Alichukua nafasi yake. Hebu njoo hapo shuhudie basi. Kwa miaka miwili alikuwa akiwa kwenye class yake. Wamesema tusije class, tunaita workshops. Karibu ushuhudie machache. Ehe. Being in this abundance ni kuwa tuchuwani. Bwana Yesu asifiwe. Awasalimu tena kwa jina la Yesu. Hayo masomo yetu tumekuwa nao kwa muda miaka miwili. Na jana ndio tulikuwa tunatamatisha, tukafanya graduation yetu, tukamaliza, tukapewa certificate zetu. Na tunashukuru kwa hayo. Acha Mungu awabariki. Amen. Makofi mazuri kwake. That is my heart desire ya kwamba kanisa watu tusome. Watu tusome. Maana tunakoelekea utakuja danganywa. Kwa nini udanganywe? Eh? Unajua unasikia Paul alisema nilisoma chuo cha Gamaliel. Kumbe Gamaliel was a person but institution. Kwa hivyo mimi niko hapa pia mimi ni chuo. Mimi ni mtu lakini pia chuo. Inafaa ufike mahali ukiuliza ulikuwa pastor useme kwa chini ya Pastor Wino. Kama mliobatizwa Jumamosi wale waumini walisema usiseme nilibatizwa na watu wengine, manake mimi nilikuwa president wa hiyo. Unasema nilibatizwa tarehe fulani na Pastor Wino tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 na Pastor Wino wa Christ Abundance Evangelism Center. Manake mimi ndio nitasign kile cheti ambacho utakuwa uko nayo. Classes or workshops naanza tena. Zinaanza tena rasmi, nitawapatia habari. Ni tutakuwa naenda mara just one or two days in because there are two years. So in after 2 months tunakuja 2 days unakaa tunachambua maandiko alafu inakuwa ni bora. So Irene, congratulations. Na ufanyie kazi yale ambao tumefundisha. Unajua si vizuri wewe umefundishwa hii alafu ugeuze unafanya hii ambao ni etini yako. Sivyo. Principle is a principle the way it is supposed to be and it will help you. Biblia inasema wazi kwamba ukibend maandiko Mungu atakuaibisha pale mbele. Maana inafika wakati yale mambo uliongea ionekane dhahiri kwamba sivyo. Lakini ukisimama kwa neno internal itabaki kwamba this man was speaking the truth and it will remain the truth. Leo tuna rally ambayo itakuwa inafanyika pale CIM pale Godawa Father. Nimesikia vijana mkiambiwa mnabaki. Mbaki mjue ni tunaenda huko Godawa Father kwa Mjogato iko pande lakini unaingia kwa mkono ukiona barabara moja kwa moja utaona pale kuna JJC iko hapo alafu mkono wako wa kulia ndio wa kulia unaingia hivyo kwa kulia moja kwa moja pale Godawa Father kuna rally
ambayo organized na Watamu Pastors Fellowship. Make sure you are attended. Because mimi sita, unless wababa kiniruhusu kwamba, wataenda huku kwa fellowship, alafu wakiniruhusu niende huku, nitaenda. Unajua mimi nikichagua mtu awe chairman, labda wa hii, wababa, pia mimi niko chini yake. So if allowed, sasa nakuwa submissive kwa hiyo chair. So wababa wakiniruhusu niende, nitaenda. Lakini wamama mtajipanga, make sure kwamba kuna mtu wa mama, vijana, mumeenda kuniwakilisha kule God our Father kwa hiyo rally. Naam. Mliona tulikuwa na kesha hapa na watu walihudhuria. Kama hudhuri kwa wengine na watu hawatahudhuria kwako. Hata hivyo nimefurahi kwa sababu ya menitia kuomba. Baba Mungu abariki sana kwa sababu ya sababu gani? Kanisa wa baba walifanya nini eti? Mungu abariki wa baba kwa sababu walileta crusade. Ndio talinga linga. Hiyo Watamu hii akijaonekana kanisa lolote ambao wababa wakuna worship hawa kuna presentations. Only in a grace abundance evangelism center. Tuwapigia wababa makofi mazuri. You did it well. We found it vizuri sana and we continue like that. Now I want us to go to the book of Titus. By the way, tangu nizaliwe nianze kuhubiri, sijawahi kuhubiri kitabu cha Titus. Na leo ndio nataka kuhubiri kitabu cha Titus for the first time. Paulo anamwambia Timotheo maneno haya ukaweze kuambia watu ambao watakuwa wanaweza kufundisha wengine. Now that I was taught, I want also to teach you people. Nina topic yangu nimeita family life ama church family life. Na siku ya leo tunaenda kusoma the entire chapter 2. Entire chapter 2. Na katika hii chapter 2 tunaisoma tunaisoma na watu kadhaa. Theophilus utaanza, alafu pale mbele afike nani? Wacha tuigawanye vile ambavyo tutakavyoisoma siku hii ya leo. Nataka tusome kitabu cha Titus tukaweze kujifundisha from that book of Titus. Leo siku anajua kama nitakuja kwa ibada na wewe pale jana jioni. Hata watoto niliwaambia wakuja hapa nikashindwa kukuja. Lakini si ugonjwa, ni uchovu tu wa mwili. Maana nimekuwa meeting after meeting. Wao wanasema party after party. Yangu haikuwa party. Ilikuwa ni meeting after meeting. Theophila nasomea from verse 1 to verse 5. Alafu nani mwenye Biblia na Biblia? Mrs. Nyamai una Biblia? Una Biblia? Eh? Si Biblia? Hakuna Biblia? Imefutika? Iko? Okay, wewe usome kuanzia verse 6 to what? Verse 6 to 8. Alafu nani mwingine na Biblia? Alafu mama tu una Biblia? Unaye? Eh? Okay. Wewe utaanza kuanzia hapo. Basi nimekwambia unaanza 9 mpaka what? Mpaka utaanza 9 mpaka 10. 10. Alafu nani mwingine uko pale? Nani mwingine? Mwana iko wapi bila yako? Nenda ununue Biblia, sitaki mchezo. Ununue Biblia. Mzee Pius una Biblia hapo? Una Biblia? Una makosa. Ehe. Nani ni mama Kedisha? Tusoma from verses 11 to 13. Alafu nani mwingine pale nyuma? Nani pale? Ehe. Taya moja soma kule nyuma mwisho. Ah, nani? Mrs. Jacqueline, tutasomea from 14 to 15. Oh, akimaliza huyo mwingine anafuatia. Unasimama kwa heshima siku ya leo. Simama tu usome alafu mwingine pia akiketi ni haya twende nani. Amen. Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza. Yasema hivi: lakini wewe nena mambo yapasa mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahili, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo mingi, bali mafundisho mema,
ili watie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Huyo mwingine. Vivyo hivyo na vijana. Basi ngapi nafika? Basi ngapi? Basi 6, eh? Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukiyaonyesha usahihi na ustahifu. Nani? Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupika atayarike, kwa kuwa ana neno mbaya la kunena juu yetu. Amen. Anaifuatia. Basi ngapi umefika? 8, 4, aya, piga 9, ingine twende. It's left to be submitted to their masters, and to give satisfaction in every respect. They are not to be refractory, not to prefer, but to show entire and true fidelity, so that in everything they may adorn the doctrine of God our Savior. Ingine nani yule? Aha. Ape, mpe huya mpe, okay. Yes. Vasi ngapi unaanza? 11, okay. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Maana Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Which verse are you? 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Number 14, Jacqueline, kule nyuma. Vijana walienda wapi kanisani humu? Wangechukuana mara moja? Tasoma 14:15. Ndio. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote, na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wala walio na kusudi juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, honya na kukaribia kwa mamlaka yote, usiadharau mtu awaye yote. Baba, ni asante kwa sababu ya siku njema tunasoma neno lako, tupatie ufunuo, tusaidie kurekebisha, kwa jina la Yesu ama na kwa mimi. Amen. Bwana bariki andiko. Amen. Anaambua nena maneno hayo, onya na kukaribia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Bwana asifiwe. Anaambua Titus ya kwamba anene akiwa na mamlaka, asikubali mtu yeyote akaweze kumdharau. Kwa hivyo wakati napoona nikiongea kwa ujasiri hapa bila kuangalia watu wala wapi, kwamba Paulo alimwambia Timotheo, nena maneno hayo, onya na kukaribia. Yaani karibia nitetesha watu, ongea na wao, wakemee, kukemea, tumia mamlaka yote, na mtu asikudharau. Sasa tunaona kwa mlango wa kwanza, wakati ambao Paulo alikuwa anaandika barua hii. Hii ni nyaraka ya Paulo kwa Tito. Tito alikuwa anabaki mahali panaitwa Crete, ndio kule kwao alipokuwa ameachwa. Na Crete ilikuwa ni nchi ya watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Sasa kitabu chenyewe inaanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa tatu, lakini mimi nimechagua mlango wa pili yote kwa sababu ina address
maisha ya familia. Ndio nikasema ya kwamba nasema sound doctrine is this to godly life. Sound doctrine, kama unaandika chini, sound doctrine or sound teachings. Sound teaching leads to godliness. Sound teaching leads to godliness. Ukifundisha mafundisho ya kweli, inaongoza watu kuishi maisha ya kiungu. Ina maana wale watu wa Krete walikuwa hawaishi maisha ya kiungu, walikuwa naishi vile kila mtu anavyotaka. Ndipo tunaona Paulo akianza kuaddress kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa ngapi? Kuanzia mstari wa kwanza anamwambia hivi, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Nena maneno yanayopasa uzima. Anamwambia, unakumbuka tulipokuwa manador kudom, niliwaambia ukifika na mtu anza kwa siasa ambazo zieleweki, wewe usiwe na wakati wa kuwa na siasa hizo. Manake maneno, Bwana sifiwe, maneno mengine huleta uzushi na baadaye inaleta vita. Na naamini kwamba mlioenda mlisaidika na hiyo wasia. Kwa hivyo anamwambia uongee maneno ambayo unajua hii ukiongea na mtu itasaidia mtu, itamletea uzima katika maisha yake. Anawaambia Pape Tito akiwa Krete. Sasa wale wa Krete wa, labda huyo Tito alikuwa ni pastor ambaye amekuwa pastor na bado ni kijana. Bado limbukeni. Neno limbukeni haimaanishi kwamba mtu ni mbaya, ni mjinga. Ni yule mtu ambaye hajui kitu. Sijui mnahitaji kikamba limbukeni. Limbukeni. Yale lakuwa yeye kitima. Na waluya. Limbukeni kajaluo. Mtu ambaye yani hajui kitu lakini anataka afanye lakini haijui. Ndio Kiswahili anaitwa limbukeni. Sasa mtu anakuambia wacha ulimbukeni. Kwa maneno mengine labda kama ambaye amekutukana, lakini kwa maneno mengine amekwambia wacha kusimkia kitu ambacho hujui. Bwana sifiwe. So alijua kwamba ndio akona bidii, ndio akona juhudi, ndio ameitwa, lakini bado hana ufahamu wa kazi. Sasa akaanza kumpatia mausia haya akimwambia, je, kwambia mstari wa pili ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika kupenda na katika upendo na katika katika nini, katika saburi. Hiyo ni mstari wa pili. Anaongea kuhusu older men, wanaume. Sasa ni kama sisi ndio wanaume. Mimi kwa mke wangu sasa tumemaliza miaka 20, ni 20 tulikuwa pamoja. Mwaka huu ni tunaanza ya 21. Sasa wanaume ndio sisi ambao tumekuwa na, by the way, niliwahi kuambia ya kwamba miaka miwili wakati watu wameoana, na hiyo kila mahali iko, miaka miwili ya kwanza inaitwa honeymoon, wakati ambao mwaka wa kwanza mwanaume anaongea, yule mwanamke anasikia, msichana anafanya kila ambao mzee atamwambia, ili nafanya, anamwoshea nguo, anamwekea maji, utaoga baba, utaoga maji moto ama utaoga na maji baridi, utaoga kwanza ndio ukuje tukule, ndio ile kulala ama kulala kwanza ndio. Ndio rudi tukule tukao. Hiyo ni mwaka wa kwanza sasa. By the way, nimesema ni family life. Na hiyo yote iko ndani ya family. Huo mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili ikifika sasa, mama imebadilika. Mama ndio sasa anaongea na baba, sasa inabidi afanye. Mwaka wa pili huu. Sasa ikiisha mwaka wa pili, kuanzia wa tatu mpaka 10, ndio nategemea hawa watu wataishi ama wataachana. Maanake ni miaka sema niseme. Niletee maji, huna miguu. Pelekee maji bafuni, lazima maji ya moto, kwani uwe ni miwezi peleka mwenyewe. Makuja umaacha viatu pale huku, ujua mahali hapa kwa viatu naziacha hapo. Sasa hiyo nikaanzia miaka ya tatu kuendelea mpaka 10. Sasa hiyo miaka under 10 bado kunakuwa na hiyo majibizano. Unasema umekuwa mimi ni pagu, wewe ni paguzi. Tunapoingia nyumbani majirani huzima maredio ili wasikie tunavyozozana. Manake baba anaongea na mama anaongea. So majirani nasikia, inakuwa nasikia mazuri au mabaya, depends. Ndio naweza kuwa mnaongea ya kuwasaidia. Wewe pwagu, mimi pwaguzi.
Lakini miaka ikiisha kumi sasa, wale tumemaliza miaka zaidi ya kumi katika ndoa, ni miaka ya lukewarmness. Hallelujah. Manake pale miaka kumi ikifika, hapa katikati ya baada ya miaka miwili, ni utafika uende bedroom mpate mama ameenda kula sitting room. Hapo baada miwili, baada ya hani mungu. Kwa hivyo, furahia sana, wewe uko hivi ya kamili chini ya mbili, furahia sana. Maana kwa wakati ambao mungia na labendi, unakombia mina, nimeamua kulala huku. Mwende utafute mwenye chakula, nili nikuwekea hapo. Na siku mwoko. So, baada ya miaka kumi, kuna kuwa nini? Lukua. Mtu akichelewa nje, sema, atakuja anajua njini. Akiamua kulala kwa kiti, haya, ameamua kujiseparate kwa Bwana, wacha alale huko hakuna shida. Naomba. Hiyo ni miaka kumi ya baadaye, kipenda atakuja. Akiamua kulala nje, si bila shaka huko ana hata akipenda kupata mwingine, wacha apate msaidizi anilete. Hakumuha. Miaka kumi baadaye, lukewarmness. Sasa anaambia hawa wazee ya kwamba sasa nyinyi wazee lazima muwe ni watu wa aina gani? Mstari wa pili ili okay, Titus imeruka. Hebu soma mstari wa pili. Upepo umekuja ikafungua. Mstari wa pili asema nini? Sema. Mstari wa pili yasema hivi. Yasema hivi. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi. Wazee wawe wenye kiasi. Na kiasi tunaipata kwenye matunda ya Roho. Ya kwamba kuwe wewe tunafikiri tupone kiasi. Kiasi ni tunda peke yake. Whatever you do in a self-control, lazima uwe mzee mwe kiasi. Unapoongea uwe na kiasi, unapokula uwe na kiasi, chochote unafanya uwe na kiasi. Wanashauriwa wale wazee, the older men. In fact kizungu imeka vizuri, inasema the older men wawe na kiasi, tuelewe, wastahifu, watu wastahifu, wanaostahili, kizungu hii hapo kwa stahifu wameka nini? Stahifu. Lazima tu mimi ndio nitakusikia hii peke yangu, Temperate. And kiasi ni temperate. Temperate. Serious? Sensible? Ngoja kwanza. Hiyo sensible ndio hapo unasema nini? Wenye busara. Ustahili na hata ustahifu. Ustahifu unasemaje? Baada ya self control kuna nini hapo madam? Sound hiyo nimeweka kwa imani. Basi imani yako pia mwanaume uwe ya kueleweka. Tusonge mbele endelee. Alafu wazima katika imani. Wawe watu wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Na katika upendo na katika saburi. Sikiliza, saburi ni unajua wa vijana ambao bado ni yanga, yeye akili ametaka saa hiyo. Saburi ni kusubiri. Usilazimie nao. Kwa wazee, kabla uwachague kwa wazee, wawe ni wakuna hizi qualities. Kwa wanapewa qualification ya older men, the creators. Tuelele, mstari wa tatu sasa. Ama, inasema hizi? Wa tatu inasema? Hivyo. Na wazee wa kike. Wazee wa kike? Wazee wa kike. Ni mambia majosefu, akitunia sisi wazee, na kwa ya wamama pia isiito ya wamama, iito ya wazee wa kike. Viongozi wa ibada, mkisikia wamama wakisema tunaita wazee, na Theophilus wewe nao ukisimama useme wazee wa kike. Kwaya ya wazee wa kike. Na najua hapo kulitina mnamuondoa, maana si mzee. Of course. Hao wazee wanaongelea wale wamaliza miaka 10 kwa ndoa, si nimeongea hivyo. Sasa hapo tunasema wazee wa kiume Benja na Anderson, hao bado tunawaondoa. Maana nimeongea kuhusu wazee wanaume wazee. Wazee wa kike wakaeje? Wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Wazee wa kike, the older women, wawe na mwenendo wa utakatifu. Kwa hivyo in church we ought to have holiness. Tuelewe. Wasiwe wasingiziani. Kwa mama katika Krete ni kama walikuwa na roho ya kusingizia. Ameona tu kitu hiyo bila shaka ni mtu fulani amefanya. Haujafanya uchunguzi ukajua ni nani. Na hii inaenda mpaka nyumbani. Usisingizie maneno kwa mzee. Kwa mzee amefanya kumbe hata wewe.
Bwana sifiwe. Najua tunazoea kuchapa watoto wamevunja thermos. Kwani wewe ndio uwezi kunja? Ni mzee alitengeneza. Wewe babake ndio uliwacha hii hapa. Wewe ndio uwezi. Wewe ndio usahau. Aleluya. Paulo anampatia wosia kijana huyu Libukeni asenge kwa uchungaji, lakini bado kuna vitu anahitaji. Sasa naambiwa kuhusu wanawake wao wenye fanini wenye wasio wenye kutumia mvinyo nyingi. Wasitumia mvinyo nyingi. Hiyo ni wanawake, si ndio? Bali wafundishao mema. Wafundishe mema. Wanawake wao wenye kufundisha mema. In church. Kabla hujaongea, unajua sometimes hujawahi kujua maneno unaongea vile ni sumu kwa wengine. Wewe unaweza ukaongea tu ukafikiri kwamba unaongea kipolepole, kumbe the recipient ameipokea. Tulikuwa tunafundisha kuhusu tone and moods. Wewe unaongea na mama mwenzako, sio ni mama fulani, hata hapa church. Hiyo si kazi ya mama fulani, anajua kujipendekeza. Tumwachie hiyo afanye. Yeye hapa anajipendekeza sana. Hiyo neno umeongea ikifika kwa masikio huyo mama uliyesema anajipendekeza, unafikiria anaipokea vipi? Kama yule mama aliyeniambia mimi nasimama mbele kama kijiti. Ni mwanamke huyo. Huyo naye anasimama hapo mbele kama kijiti anatuzuia kutoa ushuhuda. Wewe unafikiria yeye anaona kaongea tu, lakini mimi the end one nilipokea vipi? Nilitoka na machozi. Na maana sasa yeye pia mimi kabla sijaongea kitu nafikiria yule mwenye kusikia atapokea vipi. Ndio ukisikia sentence zangu naweza kukemea, lakini baadaye na nilikutuliza, maana I don't know vile ambavyo nilipokea. Ehe. Wao wenye mafundisho mema hapo hapo kanisani. Na unajua maneno ya kanisa, maneno ya wale wanakuja kanisani na hasira, hasira zao wametoka nayo nyumbani. Asante. Akileta fitina katikati ya wamama hapa kanisani, ina maana yule mzee ambaye anaishi naye kule nyumbani amekunywa hiyo fitina ya kutosha. Ndio nyingine imekuja, imekuja tunamwagiwa huku nyenye yake imejaa, imesukwa na kusindiliwa. Sasa ina kwa sisi ha kwa kwaya mama mmoja alishangaza, yeye aliambia umevaa vizuri, sema akatoka akaelekeza hiyo nguo. Yes, mama yuko hapa shahidi. Aliambia uko smart. Akatoka akaenda badilisha hiyo nguo, akaja na nyingine. Sasa huyu nafikiri nyumbani mume wake anakaa naye vipi? Kwa baba ni mama ya kweli, lakini kuna mama pia. Maneno. Wanawake, tumepata mfano ngapi huo? Tumesoma watatu. Imeisha. Imeisha watatu. Alafu yeye anasema nini? Yeye anasema hivi. Anasema hivi. Ili wawatie wanawake vijana akili. Sasa ili nyinyi wanawake wakubwa, mama yake Loisi, watie wale wadogo kina bibi yake Benja Clintina huyo. Na wengineo hapa hapa kina nani? Kina Bella. Bella yuko hapa. Leo hajaje. Hao ndio wadogo sasa, wale ambao unajua kwamba yeye ako ningewasimamisha, lakini unajijua, wacha injili ifike tu hapo umekaa. Wale ambao wameoana chini ya miaka 10, nyinyi ambao mmemaliza miaka 10, inafaa ujitunze ili kwamba uwe kielelezo cha hao ambao ni wasichana wadogo katika ndoa. Tuendelee. Wawapende waume zao, wawafanye hao wa mama wadogo wawapende waume. Sikiza. Na walisema love is blind, ndio? But marriage is what? An eye opener. Kama hujawahi kusikia mimi nishasema hapa. Love is blind but marriage is an eye. Aha, kuna mpigaji mpira mmoja, sio Ronaldo magani yule. Yule girlfriend wake alimwona akipiga mpira akichenga vizuri sana, akasema mpaka niolewe na huyu, na akafanya bidii akaoana. Walipokuwa mezani, because love is blind and marriage is an eye opener, yule bwana anapokula chakula inatoka na huku. You will know that. Baada ya kupata huyu hani,
Baada ya honeymoon, labda atakawa akikula anajifunika hivi usioni, lakini mtu cannot pretend forever. It will come a time ambayo itabidi she or he becomes real him or her. Kwa yule bwana kwanza kula, kwanza kuona kumbe chakula inatokana na huko. Ndio utajua ulikuwa unampenda ama ulikuwa unapenda ghost. Hata mimi nahubiri sasa hii amnipendi, kwa penda mahubiri yangu, I know that. Ni kweli. Hata nyinyi mnaimba hapa, Jacqueline, usione kama wanapenda ninaimba pale. They love what is in you and that is good. Penda kile iko ndani yangu. Hii kulipenda wachia tu huyu anipende yeye. Basi in the content, the grace. So yule alipenda, lakini kama nifikie goja kuona, itabidi umpende huyo. Maana yeye alipenda uchezaji mpira, hakujua this man. Basi kuna wengine ambao unampenda, ana mwili mkubwa kufika usini, hiyo mwili unaona anakorota. Wanawake wanaume ikifika nyumbani anakorota. Wanasema anakorota ndio sawa. Watanguruma kama simba, wajue kwamba wazi hawatakuja, mchana hawezi kuja kwao, wajue simba yuko nyuma. You will have to love. Hallelujah. Wamama wakubwa wafundisheni hawa wadogo kupenda waume zao. You will teach them. You will let them know. Hata nisikia mama siku moja akipeana ushauri kwa mama mwingine, ambao sisemi hiyo, atasema siku nyingine ukiwa kwa wao mama. Nilisikia akipewa ushauri kwa mtu ambao tulisimamia harusi. Na ukiangua simamie mtu harusi, ujue wewe ni mentor. Mimi napigiwa simu na usiku. Hapa kumalika nasema naja. Si wewe umepigiwa hapa simu. Ikabidi kutoka hapa kanisani saa 3 na nipitie kwa yule nimesimamia harusi. Because nini mzazi? Muwafundishe kupenda wao. Na kupenda ni kwamba yale madhaifu ya yule mume yatakayoinuka katika hii miaka kabla ya kati ya miaka 5 na 10, ajifunze kuvumiliana, kuchukuliana nayo. Tuendelee. Na kuwapenda watoto wao. Kuwapenda pia watoto wao. Maana kila mtoto ana tabia zake. Na nao sasa ukitaka kupenda mtoto vizuri, hata kama ana ile ubaya iliyo ndani yake, tafuta ku embrace ile uzuri. Mwaka huu usipata nafasi kana hao watoto wangu wa Sunday school. But kuna wengine walikuwa nakaa mapacha, na nikamuuliza kwa nini unakaa utaki kusikia mamako akikufundisha akikutuma. Anasema huyu mama apenda kunituma mimi, apendi kutuma fulani. So wakati na ubagua, unaona yule mlinio, wewe unaona huyo ndo nampenda, hao wengine wanashangaa kwani are we not people? Sasa wamama wakubwa inafaa wawafundishe wa wanawake wadogo kupenda watoto zao. Alafu mstari wa 5. Wa 5 eh? Wa 4 imeisha, tuendelee. Na kuwa na kiasi. Na kuwa pia na kiasi. Wamama pia muwe na kiasi. Katika kuongea kuwa na kiasi. Mwanamke mmoja akaniambia, pasta wewe haujui. Mimi nikifika nyumbani, nimefika saa 4, saa 5. Ndio kazini nikijiwekelea kidogo hivi na mtu. Eh. Kaongea. Amka tuongee. Na usikii. Amka anaka. Basi acha ongelezo mpaka rudi kulala. Hata ngoja. Na ongea na wewe na sasa unalala. No. Pesa zake, nimekwambia hapendi yeye. Nyumba ndogo, wanaume mpo? Nyumba ndogo haikupendi, nataka pesa zako. Amen. Sikecha. Nyumba, maraki huyu mke wangu, sasa kama huyu mke wangu, anajitupevu sana. Wakati mwingine aliona kama sina kitu, yeye alipoangalia ile bidii akajua huyu bwana juhudi alionayo lazima siku moja atakuwa mahali. Amen. Na kweli kuna walioniacha, na saa hii ninavyoongea walipata wenye magari na wasichana mpo? Tupo. Aha, hii ni family life. Wewe kama una miaka 20 na bado unataka mtu tajiri, wewe utaolewa na mtu kama pastor miaka 50. Amen. Na wewe una miaka 20, si ndio?
Wewe ukifika miaka 30, huyu mtu wako babu wako wa miaka 20 atakuwa ngapi? Sahihi. Wewe umeenda kwa sababu umeona vitu. Sasa usipige saini haraka. Tuko 2050, si ndio? 2050. Ina maana wewe ukifika 30 ana ngapi? Ana 60, wewe uko 30, si ndio? Ukifika 40 ana ngapi? 70. Na wasemaji wamesema life begins at what? 40. Ina maana wewe ulipata mtu kwa life yako alikuwa sha begin with 10 years ahead of you. Wewe ndio una begin life yako na ngapi? 70. Yeye anaenda retire. Wewe una begin life. Yeye anaenda retire. Sasa ndio hapo ukishakula hela zako ulizoona mwili na demand wa another side chick. Kwa mama, niwaambia ama nisiwaambia ama naenda mbaya sana. Kwa mama, wasemaje? Hey, sasa wewe ndio kwa 49 degrees at 40 ndio unafurahia mwili maana kuchangamka, kumbe mzee wa watu sahihi uko ngapi? 70, yeye ameshachoka. Anapumzika. Ebona mwambia mama juzi ya kwamba kuna leo sahihi tumefikia mimi na yeye. Sitaki mama aweze kuniambia hai twende outing, sijui twende wapi wapi wapi. Na kuna wakati nilikuwa tunaondoka na tunatoka pamoja na yeye, tunakuja kuangalia ninio. Nigeria feeling na tukakaa kuna hapa hapa. Kwa nini waamini na wao nikiwa na kamtaa huu, nilikuwa na hola hapa. Tunakaa tunaangalia kisinema ya kinaramsinua. Kuanzia saa 3 mpaka saa 6 tunaweza kulala. Sasa tunaweza? Na wewe unataka kuja kwangu kwa miaka 25 mimi na 50. Wewe utakuwa umepata mtu kweli? Si wewe umenoa. Kuna mizo yale yalokuwa faida kwangu sasa nayaona bure. Yale yalokuwa faida kwangu sasa nayaona bure. Nakaza mwendo wangu nifike mbinguni, napigana vita vya imani ili nipokee taji. Wewe unataka tule outing? Mimi hana na why am I going to waste time? Na kesho mission na ningojea huku, nataka kwenda kule kanisa na ndani jenge nyumbani kwangu. Kwanza mama amenipigia simu akaniambia nyumba yangu ya bara inaanguka. Wajua nyumba kama haishii watu na inaharibika. Sasa wewe unataka tule outing? Na time out? So wa mama wadogo wa nyinyi wa mkubwa ndio mwafundishe hao wadogo na hao wasichana. Yakobo fadhali upande lika lako mteseke mjenge. Na wasichana mbona jiopee mbona na pesa? Ewe ni, wachana mambo ya pesa, wachana gari. Sikiliza. Haya magari. Utajiri nini? Lazima mtu labda kama tajiri matatu. Kwanza atakuwa amerithi kwa babake, kwa hiyo si zako, ni za babake, si zenu. Amen. Za babake. Ama amepata zari. Na zari utashindwa kutunza, maana hiyo zari ukipata utali niulize mimi nilikuwa nipata 20,000 every month. Nilitengeza nini? Sio unajua? 20,000 every month na hakuna kitu umetengeza ya kuona. At the age of 22 ni kukata kutembea na kukula na nini. Unajua mimi wanaongea kwa out of experience. Around number 3 ni mtu ambao umejitengenezea kwa mikono yako. Hallelujah. Amen. Na hiyo uliyojitengenezea utajua kutunza. Nakwambia ukweli kabisa, mimi hela yangu haitoki ovyo ovyo. Sikiliza vizuri ah. Haitoki ovyo ovyo. Unaona pasa amenunua pesa. Yes, nimetumiwa. Lakini utaziona. Kwa sababu inaenda kwa mpango at my age now. Kwa hivyo anaambia wakrete ya kwamba wale wa mama wakubwa wafundishe wale wanawake wadogo kupenda waume zao. Ehe, alafu na kuwa safi, na kuwa safi. Kufanya kazi nyumbani mwao. Na kufanya kazi nyumbani mwao. Hata hii mambo ya poleni lakini mnisamehe. Wewe una watoto wawili au moja unaweka maid. Na wewe pia kazi uende. Maid ya nini?
ya nini wamama kubwa, lakini hiyo ni kazi yenu, ni kazi yenu kuambia wamama wadogo ya kwamba wakati mmeoana nguo za mume wake, mtu aoshe mwenyewe, asave mume wake yeye mwenyewe, akae msafi, atengeneze ndani yake yeye mwenyewe. Wamama wakubwa wanaonyo, waambie wale wanawake wachanga katika nchi ya Crete. Sasa wewe ndio hapo uliwahi kwa TikTok, ilikuwa TikTok kama kabla ya TikTok kulikuwa na vinginevyo. Anasema huyu jamaa anaitwa Mtumba Man. Anasema haya nguo iko hapa ya kuosha nyumba ya padiri, ya kuosha nyumba ya padiri. Sasa ikiosha nyumba ya padiri ni msichana chukue nguo ya kutosha hapa, alafu ngoje pasta padiri amekaa, ama wewe bwana mwenye nyumba umeketi, anakuja kupiga deck pale, na anapiga deck pale karibu na wewe. Mume wako anaenda, mume ameenda, fadhali ni pasta. Manake sasa nimeshaona wengi hapa, mimi kwangu wasiana maua tu, of course, lakini hiyo ndo ndogo ambayo mko 20 something. Lentina upige story hapo na ujue, na ujue ya kwamba jumba ndogo yataka pesa ya benja. Wewe ni mzee ameng'ang'ana mchana wote, alafu afike nyumbani na kwa mimi maneno yako nakataa, kesho anakaribishwa kule nyumba ndogo, na nyumba ndogo ina haja na pesa, sio huyo bwana. So wewe mama mdogo, wajana mambo ya kuajiri watu wa kazi, wafanye kazi ya nyumbani, mpigie mwenu, mpigie basi ya mume wako mwenyewe. Lakini hii si ujumbe wangu, mama wakubwa Tito anamwambia pale, ambia Tito, ambia wa Crete wa mama wakubwa. I can't go deeper than that, but I can. Lakini sasa hiyo kazi ni kwa mama wakubwa. Tuendelee. Wale wasafi, kuwa wema, wale watu wema, kuwatii waume zao wenyewe, na watii, wafundishwe watii. Sikiza, neno kutii maana yake ni nini? Kutii mtu ni kwamba mwambie ufanye kitu ambacho hujisikii kufanya, na unaifanya kwa sababu unamtii. Hiyo ndio inaitwa kutii, kufanya mtu kitu ambacho ulikuwa utaki kufanya, lakini kwa sababu yake umeamua kulifanya. Waambie mume wa mama wakubwa, waambie wa mama wadogo kwamba watii waume zao. Akwambia peleka mipeleke maji bafuni, chemshie basi. Ah, wewe hata kwanza hapa nyumbani situmeelewe, sina nimechoka. Ai yawa. Endelea. Ili neno la Mungu lisitukanwe. Ili haya yote tunafanya ili neno la Mungu lifanye nini? Lisitukanwe. Kwa maana kama wewe ni pwagu na mimi ni pwaguzi, headmaster alikuwa anatuonya kuhusu sengenyaji. Anasema my friends were the beers. Kuna moja nimesahau, ulikuwa naongea kuhusu sweet potatoes pia leaves na nini. Hiyo nimesahau kidogo. Eh? Lakini kule kwetu kuna miradi mingi sana. Na kama kule kumbe unapotoa ile viazi, kumbe zile potato leaves pia zinasikia. Sasa wewe unaongea hapo, umemsomea. Sasa jirani amesikia, unafikiri kesho mume wako anatoka pale nje anaheshimiwa na nani? Anaheshimiwa na nani? Kama wewe mwenyewe umemtaka, umemweka takataka kwa nyumba, umemwambia vyote mpaka mzee. Mimi ukiniongelesha hivi nabaki kumwambia hata mama anajua, nabaki kumwambia anajua. Because mpaka mzee kutoka nyumbani amesoma. Wako na wanaume ambao hawana confidence kuongea mbele za watu, ni kwamba pale amesomewa mpaka anasema mimi nitaongea nini mke wangu mwenyewe siku pesa. Wanawake wa Crete, Tito anakuwa Timotheo aongee na wanawake wa Crete wakubwa, wapeane ushauri ya kwamba na wajua you don't give what you don't have. Hebu twende mbele. Mstari wa sita. Sema hivi. Hivyo. Na vijana waume. Vijana wa kiume. Waonye kuwa na kiasi. Pia tuwaonye kuwa na kiasi. Wanapenda kwenda boli. Wewe. Na mtu alisema. Nisema. Wewe ndio umeona hivi karibuni. Ndio huyo mke unamwachaga hapo mpaka saa 6 usiku.
Sikiza, kulikuwa na bwana mmoja lakini wacha nitoe hii mfano tu. Alikuwa ni kinyozi. Alafu kuna jamaa anakuja anamwambia anamuuliza, sasa hawa hivi utamaliza muda gani? Unamaliza hii baada ya masaa matatu. Badala angojee anaenda. Anaenda. Si aje tena saa zingine na watu wamejaa anauliza na hawa nao ni kama masaa mangapi? Hawa sasa kama masaa mawili. Anaenda. Sasa siku moja akasema huyu bwana huwa anakuja ananiuliza watu hawa masaa mangapi taisha hapa. Na anaenda. Huwa anaenda wapi? Kwa hivyo sasa akaamua kumdanganya. Akamwambia haya baada ya masaa mawili hawa nitakalo maisha. Lakini akanyoa haraka akaamua kurudi nyumbani akaangalie kwamba ni huyu bwana huwa anaenda wapi. Nimeona amepata njia hii. Wacha nifuate hii lakini pigia nyumbani kwangu pia ndio nirudi. Sasa alipomfuata kumbe jamaa huwa anamwambia akajua ni masaa matatu na maliza anamwacha aende nyumbani kwa kinyozi. Sasa namsaidia kinyozi kazi. Sasa wewe kama na wale ni karibuni mzee na wewe pia kijana mdogo lazima uwe na kiasi. Hiyo kazi fanya kwa kiasi, hao wengine fanya kwa kiasi, ujue kwamba mkeo bado anakuhitaji. Haleluya. Utasaidiwa kazi cha. Na unajua mwili ni mwili. Sikizeni, wakati naongea kuhusu family life ni kwamba this body is a body. Iwe ni askofu, iwe ni bishop, nani ni apostle, lo. Na tumesikia wengi tu wamefanya vituko. Sasa wewe kijana mdogo, hata sisi tumeshazoea tuko na wenzetu hapa na tumeshapita huko kiasi. Sasa naambia waonywe jukumu letu. Sasa Pastor Nyamai, Pastor George, Charo, nyinyi ndio kukaa na huyu Benja na wengineo. The views. Na sasa waanze kuambia hawa ambao wako below 10 years tangu wao. Sasa wewe tuwafundishe kuwa na kiasi in whatever you do. Nimesema in a self control. Self bana mmoja kule kule Mombasa alikuwa tuko vijana na akaja akaoa. Sasa yeye alikuwa mzaa sana na wasichana wengine. Alafu badala akae na mke wake kila sana hao. Sasa yule baba akasema sasa mimi nitaelewaje huyu amenioa hapa bado ananiacha hapa aende kwa wale wengine. Wewe ukishaoa au mliokuwa mmezoea hata kama ni dadako ni shangazi ni cousin hiyo mambo imeisha. Upende kwa kazi leta kwa huyu mtu uko naye hapa nyumbani. Ondoa kwa hiyo kazi leta hapa. Wewe kijana mdogo huyu mke wako sasa nafaa uconcentrate kwake. Kwa hivyo sisi wa baba wa wanaume wakubwa tuwafundishe wana kiasi wanaume wadogo. Haleluya. Tuendele. Mstari wa saba. Wa saba, twende. Nasema hivi. Nasema hivyo. Katika mambo yote. Ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo. Amen. Cha matendo mema. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Jionyeshe kuwa kielelezo. Paulo akamwambia Tito. Watu, mimi nikiwa kijana kuna mtu aliwahi kuandika, niliona sijui ni alikuwa ni Ralph Mahon anasema, "The Bible that people read is your life." Usikeshe hapa kutupatia vocabulary ya theolojia, maombi marefu marefu, na maisha yako tukiangalia hayamba tena hayo ambao unaongea. Hata afadhali huyo uongee sana. Mimi sijui kuhubiri sana ni kwa star. Lakini ukifuata maisha, naweza kuambia nifuate kama vile ninavyofuata Kristo. Kama Paulo alivyosema, nifuate. Sasa mwambie Tito ya kwamba wewe mwenyewe kwanza uwe kielelezo. Usihubiri, wanasema you preach wine and you drink water. You preach water and you drink wine. Wewe mwenyewe uwe kielelezo. Tuendelee. Nasema hivyo. Na katika mafundisho yako. Kionyeshe usahihi na ustahifu. Usahihi na ustahifu. Tuendelee. Mstari wangapi umefika? Saba. Kwa sababu maisha, twende. Nane. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Amerudia mara ya pili. Maneno yenye uzima. Pale imani anasema maneno yenye uzima. Kwa hivyo let your arguments yawe surrounded by life-giving words. Integrity. Maneno unayojadili mama kwa jirani, sokoni, anaambia wakrete, maneno yako wewe Tito ikaweze kuwa maneno ambao yanastahili, yanaenda uzima. Usikate maneno ambayo baadaye tu mtakujana ngumi mwanze kupigana. Ukiona vinaelekea huko achana nayo. Pendelee.
Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Aha. Ili yule mwenye kuupiga atayarike. Ndio. Kwa kuwa hana neno mbaya la kunena juu yetu. Yes. Mwafika mstari wangapi huo? Wanane meshi. Wanane, enda tisha, dali nimalizie pale chini, tukimaliza. Yes. Tisha sema hivi. Watumwa na watiwa. So, hoja. Tumeona kwamba Paulo ameongea na wazee, ameongea na ameongea Tito, aongea na wazee wanao wako kwenye kanisa la Krete, wanawake wadogo kwa wakubwa, na sasa anaongea kuhusu wafanyikazi, slaves. Wakati huo wale wanaofanya kazi nyumbani walikuwa wanajulikana kama watumwa. Watumwa wakae je, mstari wa soma mstari wa 9 na 10. Nasema hivi. Watumwa na watii bwana zao. Watumwa watii bwana zao. Wakiwapendeza katika mambo yote. Wakiwapendeza mambo yote. Wasio wenye kujibu. Wasio wenye kujibu. Wasiwe waibaji. Wasio waibaji. Sasa sikiza. Watumwa wale ambao umeajiriwa. Tuanze upya. Mahali hapo kwa watumwa weka employees. Tuanze upya sasa. Watumwa na watii bwana zao. Walioajiriwa. Wawatii wale walio waajiri kwa lugha ya kileo. Kule Krete walikuwa ni watumwa na mabwana. Lakini sahihi ni walioajiri na walioajiriwa. Wakiwapendeza katika mambo yote. Wawapendeze katika mambo yote. Wasiwe kwenye kujibu. Na wasiwe kwenye kujibu. Mtu anakuambia, mbona hapa umeze wewe ulipokuwa unapanguza, kwani wewe uwezi panguza? Na wewe amekuajiri. Kwa mkorofi na wengine. Nashukuru hapa kanisani kwangu tuna wanafanya mali mbalimbali. Mbali. Sasa mama yangu huyu anafanya pia hoteli, huyu pia anafanya hoteli. Na hoteli siku hizi wewe unafanya kazi pale, yule mkubwa ana mtu wake anataka hiyo nafasi yako. Sasa wewe umemjibu vibaya. Yeye anatafuta mtu mwingine au anatafuta sababu ya kufuta. Na unasema au nimeolewa, lakini kuna mahali ambapo yeye ulimwambia hakumpendeza. Kwa hivyo lazima ufanyeje? Wasiwe wenye kujibu. Wasiwe wenye kujibu. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Wasiwe waibaji. Wasiwe waibaji. Kuna mwingine akipewa stoa anaenda kutengeneza funguo yake. Bandia anakuja funguo anapora. Usiibe vitu vya watu. Tuendelee. Mbali waonyeshe uaminifu mwema wote. Onyesha pale kazini hata kama watu recognize. Wacha wasikutambue, but do it as unto God. Onyesha mfano wako mema. Jitahidi hapo kazini wema. Na Mungu anaona. Wana wewe na mjinga nawe. Wewe naye hajielewi. Yeye mwenyewe ndiye anakapale badala achomoe pesa wewe kwa matajirika sasa. Lakini heri jina jema kuliko hazina ya dhahabu, si ndio? Afadhali utoke pale mkono tupu, waseme yule alikuwa anafanya kazi kwa kaunta na hakuiba. Haya, ingekuwa sasa hivi uko mbali, lakini umetoka kwa roho safi, maana siku ya Bwana ikifika kubariki, hata kama sio wewe kwenda na gari, watoto wako wataenda na gari. Amen. Bwana utakuwa umewa train kwa njia iliyo sawa, and they get favor. Mstari wa 10 imeisha. Bwana naendelea. Endelea. Ili wayapate mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Mwokozi wetu Mungu katika. Unajua kuna mgala muwe haki mpe. Kuna yule kijana aitwa Sami Charo. Ilikuwa niko naye hapa kanisani. Tulianza naye huduma. Siku hizi sijui kama yuko wapi. Maana mimi huwa wasiliana mimi wala wasiliana mama. Lakini yule kijana alikuwa anafanya kazi pale wa Mamasi Grocer hapa kwa Kasimu. Na yule kijana alikuwa ni mpole tu. Sasa upole wake ilikuja kunisaidia mimi. Kuna jamaa alikuja akamuona pale, akamwambia, akasema na huyu ni Muislamu wa aina gani? Muislamu mpole. Akamwambia bwana sivyo, akasema na wewe ni Muislamu wa aina gani? Sijaona kama wewe Muislamu. Sasa mimi ni Mkristo. Huyo kijana anaitwa Alex Eboso. Alipopata Sami Chalo. Akamwambia mimi ni Mkristo, nimeokoka, tuko na kanisa, pastor wangu anaitwa Pastor Wino. Kwani mashiriki wapi? Ameto shiriki pale kwa primary. Ndiyo sasa Alex Eboso akaja kanisani, huyo Alex Eboso. Yaani Alex Eboso ndiyo tulishikana yeye, akaniconnect kwa Godafala ambao rafiki zangu mpaka wa leo kupitia kwa Sami Charo, kwa sababu ya upole wa Sami Charo, kama wale mliomjua huyo kijana. Yaani maisha yake ilikuwa hauna haja ulize kama ameokoka. Huyu tayari unaona. So
it pays watu wakaweze kuona uungu ndani yako. Yatatokea hata chance ya kuiba, yatatokea chance ya kuiba kabisa, wasema hii sasa ni ya kuiba. Lakini ukaacha, watu wasema mjinga. Wacha kuite mjinga. Haleluya. Mimi sometimes tu naangalia jamii ya kina Jaramogi yuko Odinga, hii kina Raila. Na ninawaadmire kama hata hawatawahi kuwa rais katika nchi ya Kenya. But ukiangalia baina ya Jaramogi na Jomo Kenyatta, unakumbuka Jaramogi alikuwa na moyo wa ukarimu. Ndio maana Raila ana sauti mpaka Western Kenya. Maana yake ukienda kule baba yake kule Western Kenya walikuwa wanagawia watu mashamba. Tumepata uhuru, hii ilikuwa ni white settlers, wewe njoo una jamii yako tuchukue hapa, tuchukue. Lakini wale wengine, yule mwingine kwa upande wake, zile white settlers zote alizichukulia. So hata kama hakui rais, lakini kuna something about the legacy ya moyo wa kupenda, ya kujali wengine. Hata kama hutakuwa tajiri, wacha kuwe na legacy ya kwamba utenda mema. Haleluya. Amenalia masikio yule. Lalia sana. Wale ambao wanalia masikio, lakini leta mtu anasema ile ni miwizi. Ile nyumba amejenga ameibia wazungu. So Paulo anamwambia Timotheo kwa Wakrete, awaambie kwamba wafanye kazi ili Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa mstari wa ngapi? 11 sasa. 11 sasa. Kwa hivyo kwanza mstari wa 11 mpaka 15 sasa tusome. Unaweza kuendelea kama Biblia ni yako, soma moja kwa moja ili nikaweze kumalizia pale na tusonge na mbele. Amen. Yasema hivi. Nasema na hivi. 11. Mm. Maana neema ya Mungu iokoao wanadamu wote, yes, imefunuliwa. Yes. Naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Ndio. Tupate kuishi kwa kiasi na haki. Yes. Na utaua katika ulimwengu huu wa sasa. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwongozo wetu. Yes. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kuzalishia watu wa miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema. Yes. Timesha 15 nasema. Nena maneno haya, onya na kukaribia kwa mamlaka yote. Asikudharau mtu awaye yote. Uambie watu ya kwamba neema tumekirimiwa kupitia kwa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anaongea kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 3 ya kwamba je, tuzidi kuwa katika dhambi ili neema iongezeke? Tuko na watu ambao wanakaa wa Krete ambapo wako kanisani lakini tabia zao bado ni za nje, na wanajigamba kwamba sisi ndio tumeokoka. Sasa nawaambia maneno haya, ongea na mamlaka, uambie kwamba neema imefunuliwa kwamba sisi tukaweze kuishi maisha iliyo tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Neema tupo watu wachambua, tukatambua kwamba kitabu cha Genesis chapter 6 verses 8, na Noah akapata neema kwa Mungu baada ya kuishi maisha matakatifu. Just imagine the life of Noah. Dunia nzima Mungu amekasirika, anasema nitaangamiza dunia nzima kutumia nini? Gharika. Alafu anaangalia mtu mmoja ambaye amechanganya uungu na wema. Ndio akasema good teachings brings what? Brings what? Godliness. Mafundisho mazuri yanazaa mtu kuishi maisha ya kiungu. Noah alifundishwa akaamua kuishi maisha mema. Labda watu walikuwa wanajisikia kwa wake wengi kufanya vituko, mambo mbalimbali, lakini yeye anajifikiria. Unajua si, ninapokaa saa zingine ninasema kwa nini mimi pia nisubiri? You know Paul alikuwa anakaa mpaka anaambia watu, Hata ni mimi peke yangu ndiye ambaye sijaoa, ni mimi peke yangu ndiye ambaye nafanyaga kazi. Na si kwamba siwezi kaa nikakaa kama kina Kefa ambao wanakula na wanakunywa, eh? So kutenda mema yanafika wakati ukaanza kujilinganisha na wengine. Mbona wenzangu mapastors wanakaa na magari makubwa, wako na vitu na wanasukuma washirika wao wanunulie magari, manyumba? Mimi ndio nang'ang'ana hapa, eh? Mtu anakuja anaangalia vile mko watu wengi hivi aseme, na huyu pastor kalalia masikio vipi? Manake anakaa mdhaifu na kuna watu wenye pesa. Oh, hallelujah. Lakini Mungu alipoangalia mbinguni katikati ya wote, Noah akapata neema kwa Mungu. Pige Yesu makofi mazuri. Naomba ukapate neema kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
mafundisho mazuri yanazaa maisha ya kiungu, na maisha ya kiungu lazima kuna thawabu kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba Titus ya kwamba asiogope, akafundishe mafundisho halali na aishi pia. Hebu soma mstari gani? Kuna pale pale Paulo anasema kwamba na uwe mfano. Kwa sababu mstari wangapi akawa anamwambia uwe mfano? Which line was that? Kuna mahali anamwambia wewe mwenyewe uwe mfano. Ni mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema nini? Katika mambo yote, katika mambo yote ukionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Wewe mwenyewe. Sasa Paulo anamwambia Tito, kabla hujaongea na watu wa Krete waongeleshe, lakini wewe mwenyewe pia ukajitahidi kuonyesha. Kwa hivyo hata mimi pia nikiwahubiria, mimi nami nafaa nianze kuonyesha kwamba I need to live the same life. Kwa hivyo kabla mama mdogo, mama mkubwa hujafundisha mama wadogo, wewe mwenyewe onyesha kwamba hayo maneno ambayo unataka kuambia yule mama. Juzi nimeshangaa mama the president of the single mothers. Unamjua? Aha, kubata nyinyi mamjua. Wangapi wanamjua the president of the single mothers? Inaitwa self-declared president of single mothers. Akode. Juzi nimemshangaa akiongea kwenye TikTok anasema siwezi shauri mtu amwache mume wake. Maanake wengine naona nimefanikiwa, alafu sasa anasema akode pia yuko peke yake na amefanikiwa, hata mimi naweza kuishi bila. Akauliza, "Mimi najua changamoto ambazo napitia. Do you know the challenges anapitia?" Hata yeye pia kuna mahali wale waume amewaacha wote. Na kuna wakati nataga, wewe ukiacha mume wa kwanza au mke wa kwanza, mambo yakiharibika pale unaanza kufikiria, jamani afadhali. Kama mama Lois nampatia story ya rafiki yangu Andrew Kidhuka. Andrew Kidhuka alioa msichana anaitwa Regina nani? Sasa alipokuwa amemwoa, bali kwa sasa anasema, "Wewe unanisinya, hata afadhali Selina." anaambia yule bibi yake, "Hata afadhali Selina." Yule wa kwanza. Sasa kaendelea akikosana, afadhali Selina. Sasa siku moja wakakosana, walipokosana huyu leo akamwambia afadhali Selina, akakasirika, kaanza kuondoka, anaondoka aende zake. Akamwambia, "Huko unakwenda umsalimie Selina." Yule bwana akarudi. Sasa Selina nani? Selina nani? Anipige basi. Siwe ninasema afadhali katikati ya mimi na Selina, afadhali Selina. Ikabidi bwana ajue. Sasa huwa unafikiria afadhali yule wa kwanza. Na huko wa kwanza huwezi kurudi. Unawacha huyu wa pili, watafuta ambaye atakuwa angalau anafanana yule wa kwanza. Umewacha wa pili ukaenda kwa yule wa tatu, unakaa tena mkikosana, unafikiria afadhali yule ambaye tumetokea wa pili. Sasa ndio safari imeanza. Utawacha wa kwanza, wa pili, wa tatu, na hakuna pale utaridhika. Kila saa ule ukosekana, maana kila mmoja na tabia yake nzuri na mbaya, unakumbuka kule kuzuri kwa pili, afadhali yule wa pili alikuwa. The same as mwanaume na yeye anamfukuza bibi, analeta wa pili, lakini wakati mambo yakiharibika anaanza kufikiria yule wa kwanza. Anamfukuza huyo akifikiria kwamba atafuta wa tatu ndiye ambaye atakuwa mzuri kuliko wao. Huyu naye akifika pale changamoto zinaanza. Unafikiria sasa unakuwa ni kufukuza. Sasa mwimbaji huyu anaitwa Shushu, mimi nakasirika. Pige kofi. Huku zina Shushu. Mimi ule mkato wamheshimu sana huyu mwanamke. Kati ya wanawake waimbaji kwa naheshimu especially mimi ni Christina. Kwa nakuwa hata akialikwa anakuja na bwanake. Ukimwalika atakuja na bwanake. Sasa juzi nasikia naongea kipumbavu. Najua sijui ukilema nilio nayo ni wito wangu au na mume wangu. Alikuwa anakuwa hukujua haya, miaka yote hukujua haya. Sasa ndiye ameacha. Yule bwana mmoja akachagua waimbaji 10 ambao hao waimbaji 10 wote wameacha wake zao. Wameacha wake zao. Anauliza hawa wote kwa unaona wabaya? Dunia hii hakuna mwanaume mbaya na hakuna mwanamke mbaya. Amen. Na ukitoka kwenda kwa 3 4, jiulize wewe mwenyewe.
Jihoji mwenyewe. Jikague mwenyewe. Are you wewe ndio malaika? Hao wote ni wabaya, wewe ndio mzuri. Are you angel? Sajudi ameonya akasema, wale meolewa kaeni na waume zenu. Mimi na changamoto zangu napitia. Mtu asiache mumewe. Kwa mama mdogo na mama mkubwa, kabla ya shauri mama mdogo, wacha aone maisha yako vile ilivyo. Yani maana ambayo naongea itafanya awe na nguvu kuliko kama anaona wewe unaongea hii na unaishi hivi. Anamwambia Tito, wewe mwenyewe uwe nini? Kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Now that you are in Christ. Kitabu cha kitabu gani? Kitabu cha Kwa Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Tazama, yote yamekuwa mapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo niko naongea kuhusu family life. Hawa walikuwa Cretans, ambapo ukisoma mstari mlango wa 3. Hebu soma mlango wa mwenye keyboard yuko wapi? Enda pale. Unajua wewe ukiwa pale unakuwa mtumwa wa pale. Ndio tumalizie sasa hii. Panda pale. Sikiliza vile mambo anaongea, usikie ujumbe huu. Sasa bao anakamilisha nayo Tito kwa Timotheo. Mlango wa 3 mstari wa mwisho unasema ni mstari wa ngapi? Mlango wa 3 wa Tito. Mstari ule wa mwisho unasemaje? Huyo atakutafuta na nini? Mwisho. Ni mstari wa ngapi kwanza? 15? 15. Unasema nini? Nena maneno haya. Onya na kukaribia kwa mamlaka yote. Asikudharau mtu awaye yote. Huo ni mlango wa 3. Mlango wa 3. Inasema hivi. Watu wote walio pamoja nami wa kusalimu. Ni mstari wa ngapi huo? Tito 3. 3 ngapi? 15. 15. 14 inasema nini? 14. Inasema hivi. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema. Okay. Kwa matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda. Hebu anza mlango wa kwanza mstari wa mwisho unasema nini? Kuna kitu natafuta pale ili kuonyeshe. Mlango wa kwanza mstari wa mwisho unasema? Yasema hivi. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Yes. Sikiliza sasa, hapa ndio kibwagizo cha kitabu hicho chote. Titus chapter 1 verses what? 16. Verses 16 unasema nini? Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Tendele. Bali kwa matendo yao wanamkana. Bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo. Hao watu ni wenye machukizo. Waasi. Waasi. Wala kwa kila tendo jema hawafai. Wala kwa kila tendo jema hawafai. Sijui kama ni wewe ama ni mimi. Manake wakrete wa pretenders. Akija church anaonyesha yuko holy. Lakini akienda nyumbani ni kuzimu imetembea kafika kule nyumbani. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Wanaweza kuongea maneno makubwa, hata labda anaongea kwa lugha, lakini kwa matendo kila tendo jema hawafai, ni wenye machukizo. Paulo amekemea. Anambia Tito akemea Krete. Uache unafiki. Na mimi siku ya leo nimetoa Krete mpaka hapa. Nasema tukimkiri Mungu, wacha tufae kwa kila tendo jema. Isiwe maneno yetu ni tofauti na matendo yetu. Sisi tumeokoka tunaenda kanisa fulani, lakini kiangaliwa yale matendo haifai. Simama kwa miguu yako, na uende mbele za Bwana uchunguze maisha yako. Paulo anasema hata mimi pia niwe kielelezo kwa watu, nisiwe kwamba naongea kwa mdomo lakini matendo inakataa. Matendo yanakataa. Watu wa Crete walikuwa watu ambao wenye machukizo, wamejaa kila aina ya uovu. Wanakaa kama ni wanadamu, wanajiona kama ni watu wenye wana nini? Wanakawa na uungu. Lakini kila tendo jema hawafai. Jiulize, je, unafaa? Je, unafaa? Je, unafaa? Wewe na mume wako? Je, mume wako akiwa na yeye anaona yuko na mwokovu? Wewe na mke wako? Je, siku moja pasta moja aliaga dunia, alafu wakati wa ushuhuda kijana wake mkubwa akasimama kutoa ushuhuda. Kijana aliposimama kutoa ushuhuda akasema, nimesikia, manake jamii ndio huongea wa mwisho. Watu wote walikuwa wanaongea wakisifu baba yao, vile baba alikuwa mzee, atakuwa baba mzuri, mtu mkarimu, mtu mwenye ukaribishaji. Huyu amekuwa baba yetu. Yule kijana aliposimama akasema, amna, mimi sitaki kusema urongo. Mama yetu alibaki mjane kitambo. Sisi hata huyo vile tunaenda kumzika
Hakuna uchungu tunasikia. Sisi tulibakia tima kitambo. Kwa hivyo hii hata itushutui. Watu wakaja kumshika mama yao akasema mwacheni tu aongee. Mzee mmoja mwenye ngawa mwacheni mwacheni. Let him speak. Moyo wake wote. Kaongea akasema mimi nilibaki yatima kitambo. Huyo mama alibaki mjane kitambo. Why? Kama huyu baba yenu anatoka mkutano huu anakuja nyumbani na anaondoka siku hiyo hiyo aenda mkutano mwingine. Pesa zake zote ni za huko kanisani. Tunafukuzwa mpaka shule manake anajenga kanisa. Mama anang'ana hapa. Hiyo ilikuwa tunaonyo sisi wahubiri. Ya kwamba usije ukaweka hiyo huduma mbele mpaka ukasahau watoto wako. Watoto wako wakabaki mayatima. Wanawake mko hapa waume zenu washabaki wajane na mko hai. Manake mahitaji ya mume wako tayari kupeana. Pia wanaume tuko hapa wake zetu washabaki wajane kitambo. Manake mahitaji ambayo wanafaa kupewa hata kimwili wapewi tena. Kila saa tuna mfungo na maombi. Niko mbele za Bwana niache. Mbele za Bwana mimi. Hey. Today I was talking about family life. Naongea kuhusu maisha ya jamii. Na kwa ajili ya kanisa la Crete. Ambapo walikuwa wanakuja kanisani waovu. Lakini wakija kanisani wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Ushuhuda ndefu line hiyo. Kila nyumbani ni simba. Pasta mmoja alishangaa siku moja mke wake amekuja na mizigo. Siku moja pia mama nilipata amekuja na mizigo nilikuwa nimebaki hapa. Sasa tumekuja wewe tumesema unaomba huku tuombe tu sote huku. Pasta na ubiri mama yuko baada amekuja na mizigo yote na amekina watoto hapo hapo. Kila mtu na bagi yake. Mama na nini? Ndio ndio niache. Baadaye alipokuja akasema mimi nimekuja hapa tubaki hapa kanisani. Huyo mume ambaye yuko hapa naye tabasamu huyo wino naye tabasamu anaoni ndiye anenioa. Lakini yule nyumbani ambaye akiingia anakuwa kama simba. Ah simtaki. Huko nyumbani sirudi. Maana kule nyumbani kuna simba kule. Hakuna watoto hata watoto wako hapo anamuogopa kile nyumbani. Lakini akija hapa the smartest, the coolest guy. The most jovial one. Hata watu wanamshangilia kwa heshima. Mama anajua hapo. Yeye ndiye pasa anasifiwa hapa Tiboni yote. Lakini akiwa hapa madhabahuni, ucheshi huwa anaocheka akiwa hapa nyumbani. Ndio maana mimi ukija nyumbani kwangu, ucheshi huu niko nao mpaka kwangu nyumbani. Sure. Na nikikasirika vile nikasirika hapa hata huko nakasirika vile vile. Because itakuwa ni unafiki kukiri kumjua Mungu hapa. Anatukifika nyumbani anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Wacha umjue Mungu ukiwa hapa na ukifika nyumbani uwe ni wewe huyo huyo. Worship team tukuje mbele. Inua mkono wako mbele za Bwana. Hebu chakupagua ndani ya moyo wako. Nimesema Paulo anamwambia Tito hata wewe pia uwe kielelezo. Hata wewe pia uwe kielelezo. Uwe kielelezo mama. Uwe kielelezo baba. Uwe kielelezo kijana. Uwe kielelezo. Shalabara baba sheba. Ulize bahari. Inatetemeka kwa nani? Kama sio wewe Bwana. Hivi ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe?
mwambie Bwana achunguze maisha yako. Fungua tu moyo wako, maeneo gani ambapo imeonekana kuna chembe chembe za uovu. Leo nimeongea na familia. Older men, older women. Shalama la babo shetere bozaya makabara za zi. Inafaa tukafundishe wale wadogo. Tukawafundishe wale wachanga. Amen. Na wale wachanga wafundishe kupenda waume zao na kuwatii. Kutii ni kufanya kitu ambapo ulikuwa ni usifanye, lakini kwa sababu imekuwa demanded na boss unaifanya. Huenda hata mume asishukuru, maana kuna wanaume wengine pia hawana na shukurani. Unajaribu lakini bado unaangukia patupu. Unaona no one anatambua kila bao unafanya. You just continue. Maana Mungu wetu achelewi wala hawai. Achelewi wala hawai. Lazima inafika siku ambao hata yeye pia atajiambia mbona pesa huyu. In the name of Jesus. Hata wanaume pia tujifunze kuwapenda wake zetu. Huwa na shida nyumbani wakati mwingine. Wanaume ambao mnaenda kazi, huwa mnadhania kwamba wamama wakibaki nyumbani hawana kazi. Siku moja shida nyumbani, nikajua kwamba kazi ipo. Kitabu uanze kuosha vyombo, kitabu uende kufua nguo. Hata haitatosha hiyo siku. So kile akili na danganyaga ya kwamba eti wale walishinda nyumbani walikuwa hawana kazi. Hapana. Hati wewe umeshinda tu hapa mchana wote. No. Wale wameshinda nyumbani, huwa kuna kazi wamefanya, wamechoka. Wanachoka. Kupika pia ni kazi. Shalabalaba, shilabalaba. Hino ni sauti yako, usiangalia ni kando yako. Hata mimi naongea, Paulo anaambia Tito ya kwamba uwe kielelezo. Hata mimi naomba Bwana niwe kielelezo. Naomba pia niwe kielelezo. Naomba niwe kielelezo. Wakrete walikuwa na kilo na mjua Mungu, lakini kila tunajema hawafai kila tunajema. Mwambie Bwana tusaidie tu watendaji wa neno. Atusaidie tu watendaji wa neno, si wasikilizaji tu. Mwambie Bwana chunguze mdomo wako. Yale maneno wa unaongea, wewe yanajenga ama yanabomoa? Maana kuna wakati unaongea mzaa, unadhani kwamba unatandia, kumbe yule mwenzako the other end huwa anachomeka. Unaongea ovyo kwa mume wako, haujui vile wewe unamuumiza moyo. Unaongea ovyo kwa mume mkeo, haujui wewe unamuumiza moyo. Unaongea ovyo kwa watoto, unaongea ovyo kwa wazazi. Na tataba sete maraba santa ya raboji makabaraba santa la babajia. Kuna those habits that threatens in church today. Kuna threatens result hizo kwa kanisa paka leo. Ziko. Paulo amemwambia Tito, ongea na ujasiri, kemea, onya, mayawa shiriba. Usikubali mtu adharau ujana wako. Ndio maana napoongea naongea kwa ujasiri na kwa uzito. Na wewe pia unapo address na address kwa ujasiri na uzito. Jesus. Ula baba baba shite kusata. Sote tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini neema inatusaidia. Neema ni neema, hiyo neema ambayo Roho alipata, hiyo neema ndiyo inatusaidia tuhesabiwe haki. Kwa akili zako hatuwezi, mama uwezi, una tabia kama sio neema uwezi acha. Ni neema ya Mungu tu, manake umezoea imekuwa kawaida. Ni neema imedhihirishwa kwa ajili yetu. Jesus. Lord mercy, Yahweh, we glorify your name. Adonai, you reign, and forever you will be. Lord Almighty. Lord Almighty, Yahweh,
kama una jambo unataka tuweke mbele za Mungu, chukua tu hatua ukuje mbele pole pole. Chukua tu hatua ukuje mbele, unahitaji jambo lolote tuombe. Yo tu, usiogope jambo lolote. Just come. If there's any need. Jesus, give some glory. You are holy, Jehovah. Thank you, Jesus. Say yes. Osaini sifa na utukufu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Father. In the mighty name of Jesus. Thank you, King of Glory. Jehovah is your name. Asante Father, ni asante kwa sababu tuko hapa. In the mighty name of Jesus, I shoot the river from the river to flow from your belly in Jesus' name. River from the river to flow from your belly. In the mighty name of Jesus. Hola masata la baza. Thank you, Jehovah, it's a glory. Hakuna kama wewe. In the name of Jesus, mito ya maji yaliyo hai. Karibu jina la Yesu Kristo. Shalom. Kushukuru kwa sababu ya haya matoleo ambao watu wako walitoa. Kuna mafungu ya 10, sadaka, matoleo za aina mbalimbali. Baba ukaweze kuwabarikia, kuwainua na kufungulia milango. Hawajatoa kwa sababu wako na nyingi. Wengine wamejinyima, hata wamekosa chakula nyumbani kwa maana wanaenda kwa madhabahu. Natamka ya kwamba fedha hizi zifanye kazi ambayo itakuletea utukufu. Inayoonekana kwa ajili ya utukufu wako. Na maana wametoa wapatie kibali. Bwana wakati huu low season ndio hiyo imeanza na mahoteli zimefungwa na watu wako nyumbani na bado tunahitaji kukula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kulipa nyumba. Waliojenga manyumba walijenga ili wakaweze pia kupata kuishi. Sasa kama tukosa ya kulipa nyumba wataishi vipi Bwana? Hebu tufungulie milango mingi, mengine mengineyo. Utatubeba kwa neema yako ambayo tumeongea wakati wa miezi hii michache wakati mahoteli zimefungwa. Watoto wetu wanaenda shuleni Bwana kuanzia kesho. Hebu Bwana kuwaonekanie, wape kibali na walimu, wape kibali na wanafunzi wenzao, wafungue akili ye Bwana majeshi wanaposoma. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ya Yesu makofi mazuri. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata baraka. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata baraka. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata baraka. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata
ninapata baraka. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata baraka. Ndani ya Yesu ninapata raha. Ndani ya Yesu ninapata baraka. Oh, ndani ya Yesu ninapata raha. Mama na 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 mama na